Bana, nimewahi kuwa mhanga wa kufanya kazi hasa kwenye haya maeneo ambayo tunayaita maliasili, baadhi ya maeneo ambayo kuna wawekezaji wa watu wenye asili ya kizungu. Wananchi wamekuwa wakilalamika sana kukosa haki zao na kuingia kwenye migogoro mpaka na serikali, wakidai sasa kama tunaweza kunyanyasika kwenye za kwetu, sasa uhuru wetu uko wapi? Swali liko vizuri kwamba lazima tuangalie hili swala kwa kina zaidi, kwamba huo uhuru ambao mnasema mmepata mwaka sijui sitini na ngapi hapo, haukuwa uhuru wowote, wala hakuna uhuru wowote uliopatikana, kwa sababu huwezi ukaniambia umepata uhuru chini ya vigezo vya master wako. Kumbuke vigezo vya kupata uhuru viliwekwa na mkoloni mwenyewe, kwamba ukitimiza vigezo hivi nitakupatia uhuru. Kwa vigezo vilikuwa ni vya mkoloni mwenyewe. Ndio maana wale walio waasisi wa kipindi hicho walichokifanya pale, walipata huo uhuru wao, wanaita uhuru chini ya vigezo vya mtu fulani. Lakini kumbuka huo mwaka wa 61 ambao tunadai kwa ndo Tanganyika ilipata uhuru na kuanza kujitegemea. Unaweza kusema ikajitegemeaje wakati inategemea? Hata sasa unatuambia ikajitegemea, kujitegemea ni wakati hadi sasa inategemea. Tuna bendera. Sasa bendera sio kujitegemea, kwa sababu kujitegemea ni kujihendo kiuchumi, kisiasa, lakini vitu vyote vinaamliwa na mataifa yale yale ambayo mnaita ni wakoloni. Kwani wakina nani wanaosimamia uchumi mkubwa? Kama ulivyosema ni mhanga, uchumi mkubwa, asilimia karibu 90 ya uchumi wa Tanzania maliasili, uchumi wa bandari na nini, kila kitu wanasimamia wao. Kwa hiyo uhuru wa Tanganyika maana yake nini sasa? Hakuna uhuru wowote, na watu wanatakiwa wajue kwamba hakuna uhuru ili wapambane wapate uhuru.